nyakinywa Ni, kuresoi kaskazini na haki kufuatia mauaji ya mwanao wa miaka 20 na miwili ambaye anadaiwa kupigwa risasi na kuuawa na maafisa wa kulinda msitu kfs jumapili jioni alipokuwa ameandamana ndugu zake kutafuta kuni za msitu walondiani kidhibitisha kisa hicho msimamizi wa msitu katika kaunti ya kiricho wa mbugu kahunyo ametetea askari walinda msitu huku akidai kuwa maafisa hao walikuwa najiki kinga wakati marehemu Frederick makarani alipopigwa risasi kufuatia makifuani na kuoawa rahabu kinudhia na mingi zaidi wa mauaji ya fredri makarani njonji daima utabaki kati ya maafisa wawili wanaodaiwa kumpiga risasi na ambao wanadai kuwa fredri aliwavamia kwa panga aliyokuwa nayo na ndugu zake ambao walishuhudia kisa hicho na ambao wanadai kufumaniwa na maafisa hao ambapo ndugu yao alipigwa risasi wanasema waliponea kwa kutoroka na kujificha vichakani Sae,

kulingana na uongozi wa kfs londiani maafisa wa polisi walikuwa wanachunguza ongezeko la visa vya kuchoma makaa kwa njia isiyo halali walipofumania mwenda zake na ndugu zake ila kulingana na jamaa za fredrik walienda kutafuta kuni kama ilivyo kawaida yao two ragers from lodiani forest station were on patrol very early in the morning and this came because previously they had visited that area of lodiani forest uh, station an area called sheby war and they had noted quite uh, a significant uh, Uh, burning of shaku in that particular area. One of the shaku burner, when he saw the raiders, they confronted one of the leaders who, who was armed. And somehow, uh, he had no reason but to defend himself. Unfortunately, it was a fatal bullet and it was very unfortunate. babake fredrik njonji ameelezea hasara huku akidai kuwa maafisa wa msitu ni watu wanaowajua na wamekuwa wakitafuta kuni kwenye msitu tangu zamani viongozi wa kisiasa wameitaka serikali kuingilia kati na kuchunguza huku wakazi wakieleza hofu ya kuwatuma wanaokusaka kuni wakihoji kuwa maafisa wanaofaa kuwalinda wamegeuka kuwa maadui wao wakubwa sisi kama wakaazi wasirikwa tunauliza serikali uh, kwamba serikali nyinyi wenyewe ndio ambao mnalinda sisi kama raia Itakuwa, itakuwaje sasa mmeweza kutugeukia kutuua bure kwa njia ambayo hata uh, sisi wenyewe imetushinda mwili wa menda zake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kaunti ndogo ya molo Rehab kenudhia tv47 kuresoi kaskazini kaunti ya nakuru